So mili huko tulikuwa tunazieka kwa meza, tunazilalisha hapo kwa meza. Mm-hmm. So nikasema, ah, hii mwili inakaa kama haijakufa. So nikaeka hiyo mentality, kuna mwili moja haijakufa hapo ndani. Mm-hmm. Nikakuwa na kauoga. Mm-hmm. Kuingia hapo ndani mi after 2 hours, kuingia kuweka dawa, nikakuwa nikaona kama kuna kitu imerespond. Maybe nikaona kama mguu inaweza respond, na kuambia nilienda. Nilikuwa nashikiwa kwa gate. Nilikimbizwa na dogi, kulikuwa na dogi huko. Sasa wanya alikuwa anauza majeneza hapo, inje diwa alisikia nikipiga duru. Kuna mama alikuwa anauza jeneza hapo, although she died. Mm-hmm. Ndiyo alisikia nikipiga duru, akakuja. Nikamwambia mimi nimefikiria kuna mtu anjakufa huko ndani. Adua ya ali, toni magitha bagioli. Na timudu atineo kuhiguri ya shawa agitha abiri. Na timona atineo ikio karaya agitha abiri. How does the process goes? Okay. Mi, kama hapa, lazima to make sure mtu ame blush meno. Lazima mtu wa blush meno. Every day. Omudanya? Iyo siku nye, ameletwa. Iyo tukifanya, tukiosha, tukifanya disinfection. Mwa tuna make sure ame blush na tunafunga mdobo. Dagadhiru wagoke nugu. Asha, ende tu akiwa smart. Gathashe mwanya mwereri wa Kurorio TV, Mururi TV na Big Boss TV. Tuka kwenyitoke ni mudhenye wa mudhi. Ni jitaguo Jojo wa Kamau na hadohodho wanyo na aguiraga ni kukaa chonjo kama jonjo. Na mwenoleo getukiri na mudogo ito Jafasi wa Mururi TV. Tuka shoki gathashe mwanya na wete kitaguo kurohihi onjanine na hithi makeli ya kusubscribe dhino wa YouTube channel na shito. Tuka shoki ya gatho nyige na kulidhikanie ukiri na kabu nishitu hete wira makeli ya wa shia meboda. Na tuka kulidhikanie kabu nishitu nerejit. Ito deeds yoho, security na mai kure megodoe kiri iko sawa. Tuwabeto lihe bills, tushokirelie dhudha wa dakika shitakiri nyigi. Yes, aha! Goko wetago New Day Housing Limited. Lekai di mwere, goko wetago ndovoini. Na ndovoini, tuwe na project ereto Summer Gardens Phase 4. Lekai di mwere goko brote shito ni 50 by 100. Kino mita inyanya kumahare hetago Joska. Brote shito, norehe kahora kahora na norehe cash. Wareha cash, orareha girimbaga na matato, mamirogo keda na idhano. Isio ni 395,000. Wareha kahora kahora, okareha girimbaga na mana, mamirogo etato. Deposit ne 50,000, yani giri mirongo itano. Balance okareha na mieri itandatu. Beyeno ito ne inclusive yata ito di na maudu mothe. Kodogoko, kwena mae, kwena adhitima, kwena madhivitari, kwena mashukuru na security ne very very tight. Weda kwa nalia na idhwe, tohore na bayadhimu 0705-972854. Walia na maboy, kana 0722-75-1975 walie nanganga. Ohono tuwadikira email kuhetokira newdayhousingkenya@gmail.com. Wafishi chitoshi hali ya Thika Town, Garissa Highway, Mco Plaza, 2nd floor, room number 206. Gatagate wa Thika Gateway Plaza na Shell Petrol Station. New Day Housing Limited. Goko nekuwa moshie. Na watu ona umudhe tuikarite haa tukiri na miji ikiri dhakogu ya ikinyoroka ya kihana nyanya igajo ikiri jurele na mudhenye umudhe tukiri Egerton University Funnel Home. Natuko tukira ndiria na mudutu wa uradhini wa mwashariwe wa Egerton University. Tuko tukirumye experience ili akorogo na uradhini wa uiroi wake na hihiri. Akia bililia uiroi wake li wake hana gatia. Niko kio mililia uwe hii ukorogo na wedi kana ukioneki ya ku mudhenye umu nukeda hii ukoro. Ukiruta wiro ulea, akirutaka mudhenye umudhi. No bere daya, tuko kumunyita uge ni uko guitu na akoro akigithania. Dedo ule kamirelia, ukoro kigithania na ukiuge witagwatia. Ok, mwiro ule kwa marito ni Frida wako Thika Mau. Kuma Kirinyaga, wira ngaruta Naikuru, Egerton University, Funeral Home. Uthakara uthakara kogu wa mudhenya? It's my weakness. Kogu ukiigira wira, udushaguraga wira, uigira hana umu wako wihakake tumeka? Na uiroi waku, ni umete groine kana hihi, uruta gade? Ni passion. Okay, it is a passion, siku lazimishwa. Okay. Na kuri mwiroreri alada kumenya utaka wiroreku dhini wa mochari. Okay, kwa mochari kazi yangu ni admission, kupokea mwili kutoka kwa familia,
kuosha, kuweka dawa, kudispatch mwili na kusaidia in postmortems. Leo wago itwa Frida. Frida Wakothi kama u. Frida Wakothi. Yeah. Leo kwa nyuni Korea. Ego wana Kirenyaga. Kirenyaga. Korea kwa Avai. Yeah, Avai. Niko ndaga tukinya huru ya thobete theka theke hanini tondu kuringana ria mocari munaga maithori raiko o muthenya yeah riu niko ndaga at least to say gm at least onako turi the same compound ri tugithe katheke hanini riu Frida ri niti tuna murore witu haria thobete menya tiriri Frida ri wina family wina we muciari we muiretu na o thobete soko tumenya tiriri wathomeire ku uhoro uyu okay Okay, at first, mimi ni mzazi. I'm a mother of one at some boy. Na behind every mother, ukisikia kuna mama, kuna a man behind it all. Yeah. Uhoro wathomeire ko. Okay, nilisomea University of Nairobi, Chiromo campus, mortuary science course. Yeah. Wathiete ku specifically wathi guthomera uhoro uyu kana ni wathigukora wekorire. Specifically nilienda kusomea hii course. Niki ya kukusiriri no horo yu. Niko nwami ya nukono wakithi ya mwesha li mundo wakitu na wakitu na wakitu. Asha, at first, mi mwili ya kwanza niliona nikisoma. Sikuwa nimeenda kwa mochari, sikuwa nimeenda. Nilikuwa naenda mazishi lakini sikuwa naenda kwa mochari. So mwili ya kwanza niliona nikisoma. Yeah. Talutu kia ragi na atu kikuruka gahaya. Ndei wa wajira. Atutuwelewa aigatoni moka karu. We samples. Kuna kumana igra samples. Aigine matika kakosi shishio. Na agihihi okona ni mamaka. Yeah. Experience yaku hii ide habere. Washa manie na mire inori. Yaha nagate. Okay, my experience at first. Siku za kwanza nilikuwa na uoga. Njuu sikuwa nimeona mwili before. Mwili mkuu. Mwili mkuu. Kana kiiba. Kiiba. Sikuwa nimeona. So venye niliona, nilikuwa na imaginations. Huyu mtu akiamka niongeleshe na amekufa. Nitafanya nini? So hata singetaka kubaki huko peke yangu, ati kwa cold room. Hapana. Yeah. Na kui mudogi ulia, hotakate kana wahotiri yeti ya witikira. Ati nunaona huyu ni mudo, darahu hia. Wa accepted yet ya maudu mashu mwode na nengu hote ginya kulikia githo mwge yako? Okay, from the word go nilikuwa nataka kukua nurse. So nilikuwa tunataka kufanya course correlated na medicine. Sasa sikupata, grade ilikuwa poor but financially hatukuwa stable. So kuna mtu nilisikia anafanya kazi kwa morgue, nikakuwa na interest kujua kwa morgue wanafanya nini. Akanielezea, akaniambia kwa morgue, kitu ya kwanza mtafanya postmortems, mtasaidia daktari kufanya postmortem. So nikaona pia hiyo yuko na udaktari kando. Nikasema embu niende nijaribu. Na kosi yake akaniambia iko marketable na iko sawa, haina competition. Okay. Yeah. I'm sure ugikaka kothi ino ri, no ginyo ko no aririe na aciari. Na to no ginya kira muciari to no akire school fees no ginya kenda kumenya atiriri. Mwana wakora thomera ki. We wera aciari aku renda guthomera uhoro wa mocha riri. Undu ucio mawoirie atia. Okay. Ni at first nimeleziwa na mom peke yake. My dad left us alikufa 2004. Tulikuwa wandogo kabisa. So nilikuwa nataka kujua mtu akikufa ina process ni gani. So nilikaa nikaambia mom kuna mtu ameniambia kuna kosi ya mochari. Mama alishtuka, akaniambia wewe umeruka akili. Akaniambia hey, kwanza enda ufikiria kama hiyo ndio kosi yenye unataka. Of which kuna deputy our high school alikuwa ana insist nisomee walimu, niende teaching, nikakataa, nikamwambia hiyo staki, nataka kufanya hiyo ya mochari. Nikashikwa mkono na father priest, a Catholic priest. Akanisaidia, akakuja, akaogea na mama, akamwambia ni kosi mzuri. Njuu kuna kazi ni ya huyo priest, alikuwa anafanya mortician to date. Ndiyo alimsaidia. Sasa wakakuja, wakaogea na madhe, wakamconvince, madhe akasema ni sawa. Experience yaku na arutu waliagi. Arutu waliagi mwadhomanga na dhukuru iniri, are mwabaniri nao li, mkirikia mwari onao? Asha. Tulianzia tukiwa 15, tulimaliza tukiwa 9. Aya gimori lako? Wiki ya kwanza kuna moja halipotea, madam, akasema, hiyo kosi sifani. Kosi ino kaigitumbi wikikuone ya rume, kaigi. Wadhiri ya tiyewe wikikora hoeta mwiri itu kana. Okay.
mi uamini what a man can do a woman can do better. Mm-hmm. Na ndio nikasema I want to make a change. Mm-hmm. Yeah. Na wakinyani no watu dahare we mushiari na no watu da behind every successful woman kuna a husband. Yeah. Before now you engage now your husband. Yes. No muri wero rutaga na how was the reaction shake kana muikaliria the mukiigua nati to dramenya hihi as a father kana muthuri no ikoragwo igituki kinene thini wa muci na no muhaka akwire hey ni aga ni gutikana na wiro uyu muthuri waku ri ahoti ku convince ata tondu ni ngiki hihi hati ari ahothu. Okay, but yenye nilikuwa nayo tulijuana naye nikiwa kwa mock. Yeah, so tukajuana, tukaongea, alikuwa anaelewa nafanya kwa mog. Mm-hmm. So hakukuwa na kizuishi yoyote. Mm-hmm. Yeah, but the family nilikuwa naona wako na maswali. Familia ya the husband. Yeah. Okay. Yeah. Mm-hmm. Yeah. He didn't know we mushiru. Yeah. Outside wera. He didn't know we na we mushiru kiruta mwira maku. Yeah. Ni akinyaga handu akaudu waka tondu wiro maita maingi ni koro andu ingine mawitigagira. We hidire we nyumba ri ni ukinyaga handu kanyito ni kiundu kiu kia wira waku. Mimi nikitoka kwa gate I leave behind everything. Maybe unipigie simu uniulize maswali za kazi. Lakini nikitoka kwa gate kitu yote inahusiana na mochari na iacha kado. Okay. Yeah. Kosi ya kuyatekire hidariga na tena ngeza tuke noigira wira. Okay, course ina take 3 months. Mm-hmm. Ukathoma kahida kama ya 3. Mm-hmm. Alafu unatafuta internship. Internship mm-hmm. unajitafutia kwa mochari yoyote unaweza pata. Mm-hmm. Yeah. Goko ni kuwa igirire kuri kwa bere wira. Asha. Mm-hmm. Nimefanya Nakuru County mm-hmm. Public Morgue. Mm-hmm. Huko ndio nilianzia internship. Mm-hmm. Nikafanya internship for 6 months. Mm-hmm. Nikaajiliwa na county for contract basis. Mm-hmm. Yeah, nikafanya huko a whole 1 year. Mm-hmm. Ndio nikatoka nikakuja Egerton. Between Nakuru and Egerton, which is bigger? Nakuru mm-hmm. ni county, so it is bigger than Egerton. Mm-hmm. Egerton is a private parastatal. Mm-hmm. Yeah. So how was the experience at Nakuru? Wah, Nakuru County. Mm-hmm. Wow, hapo inataka nguvu. Niki. Unapata bodies are all kinds of bodies, decomposed, accident, kila kitu. Yeah. Na mrole tawe mudo weto mudoli tondu ona ithu tukithia gatukorio job yenyu iko aje era ajua na hadi athaisi ito taru ithu muna wito no tukiuge feb ni turakona ni turali na low season muno ri ithu feb ni turali na low season inywe kwanyuka rahanaga eh yo sari ni ngumu. Okay, kazi inakuanga tu imetoshana. kuna time yenye utapata kuna baridi, maybe watu wamekufa sana kama time ya COVID tulikuwa tunasema sisi ni peak season. Juu watu walikufa sana in a high rate. So eh bora ni mtare siango na kwa sababu na katoni wali. Kogo hedi ya COVID mwali peak season. Yeah, that means so. Mm-hmm. Yeah. Kirokoli, mutumi yonu nathi idhoko ni ya hoya ga muno na kiraga. Irathima yonu amo koma kwa. Nandako hoya muno ude here customer. Wewo kira kiroko hoya ga ihoya rihana hati. Okay, mini kia muka asubuhi. Yeah. Sana sana huwa na shukuru Mungu. Mm. Nimeona hiyo siku ya hiyo siku. Mm. Ya pili, naambia Mungu aniride. Mm. Ukiwa kwa mock, kwa mochari, unapitia mambo mingi sana. Mm. Unaweza tukano na familia, unaweza pigwa, wengine wanakuja wana grief unapigwa, so wanaomba for protection. Mm-hmm. Na pia tukifanya kazi huku ndani unaweza pata kuna injuries, accidents zenye zinaweza fanyika. Kwa watu wenye wamekufa ati kuombea kazi, wanasema Mungu wenye wamekufa warete kwangu. Juu lazima Mungu wa harvest, tuseme ku harvest. Mm-hmm. Yeah, wenye wamekufa wakuja niwapatie service. Mm. Yeah, because I believe I can do better. Are you a Christian first? Yeah, so I'm a Catholic believer. Koguo ni uthia kanitha. Eh muno. Ifiga ko turakiaria. Eh kanitha ni thiaga. Maita maria urutite wira nginyigie dagike eno ri. Buru wakorona the worst experience ya kuhidia uri wira inywe waku. Yeah. My worst experience ni saini na kuna watoto, maybe yenye na hadu mtoto. As a mother ama as a any ready, ukiona mtoto na niko na mtoto mdogo,
huwa naurumia mzazi sana. Mm-hmm. And hiyo inafanyanga hata saa zingine nalia mimi mwenyewe. Nikivalisha huyo mtoto, I grieve before the family. Yani kama niko huko ndani familia hawaoni, na grieve sana. Mm-hmm. Juu na imagine niko na mtoto ama mother, how is this mother feeling? Mm-hmm. Huyu mama anasikiaje? Mm-hmm. And this is a young generation. Mm-hmm. Yeah. But your experience, your worst, uriwaha ni kiru ni kaudu? Yeah. Uri situation nini kana uri ura inuwa? Yeah. Unuwe shoki kiuri ya kiuri? Yeah. I have a friend, wanadhiku uri ya wira wa mochari. Na turunia sari tiyo ira muno akawagari. Hale one kiru wa mochari ni hiru ira wako fagaga mahoa hauja, koko parilia maua na kumaitagelia mai. Nono waki njirao kitu ikate di miri ni yoka meige muno ni marafatarote hivyo. Na hedi mwakiru ukire hiru mwiri waki itena accident. Alora ona mwiri usiure waha nagato liginu waki ona miri accident ule kwe hanari. Adoso niyadu kagie fiuli. Weu gireli wacha ikaye na wacha ikaye na akireki uonage diye. Wendi uluwa korona such experience ati mwiri unuoka dide iwa hii haha gaka faga ikare. Okay, nikipa nafanya kazi kwa Jack. Tunaita Nakuru Public inajulikana kama kwa Jack wenye wanaijua Nakuru. Nikifanya kazi huko, nililetewa mwili ya accident. I was on shift Arun. So nikaletewa polisi, na polisi mwili za accident. Nikienda nikiangalia mwili, naona kama hii mwili ni kama ijakufa. So nikakuwa na hiyo mentality, huyu mtu anjakufa. Kwenda nikaipea time. Obviously mimi nikichukua mwili, huwa sieki dawa immediately, embalming. Huwa naipea time kama 2 hours, 3 hours nione kama maybe alikuwa confirmed death na alikuwa ina coma na daktari hawakujua. Tutoreka hora. Nesiguwa weta hausia nisugia. Na nirato higisa. Nitu kwenda mwiroli wevuta riri ya tiri. Atuku yeka embalming ya. Chakweka process kawu ni kontrole daruthi yututu waliti. Ok. Embalming ni ile process ya kuweka mwiri dawa ama preservation for future studies ama for kuzika mwili ziko isikuwa ati imeharibika, ime decompose. Ama tu delay the process of decomposition. Ya. Koguru mwili ni yoka, corona process yo. Na denyiki. So mwili huko tulikuwa tunazieka kwa meza, tunazilalisha hapo kwa meza. So nikasema, ah, hii mwili inakaa kama ijakufa. So nikaeka hiyo mentality, kuna mwili moja ijakufa hapo ndani. Nikakuwa na kauoga. Kuingia hapo ndani mi after 2 hours, kuingia kuweka ndawa, nikakuwa nikaona kama kuna kitu imerespond. Maybe nikaona kama mguu inaweza respond na kuambia nilienda. Nilikuwa nashikiwa kwa gate. Nilikimbizwa na dogi, kulikuwa na dogi huko. Sasa wanya alikuwa anauza majeneza hapo nje ndio walisikia nikipiga duru. Kuna mama alikuwa anauza jeneza hapo, although she died. Ndio alisikia nikipiga duru, akakuja. Nikamwambia mimi nimefikiria kuna mtu anjakufa huko ndani. Si sasa wakaingia. Maigira magikora. Ah ni ile tu mentality. No kuguru kwe ina ni tingu tikai tawe. Ndoga ni kuikara uri. Ni ta yani nacho hata tumembi mwili iko hapo unaweka ndawa unaweza pata maybe mkono uliko umeekelea hapa imeslide imeanguka. So unaona na uliko umefikiria mwili ijakufa. Eh unaona hapa ni kama yenyewe anjakufa. No ndo yakati ndo wa hando mwili walero mwili tekitia. Sijaipata mwili yenye ajakufa. Gusira we in spirit to kiure kiune kiogodaga kuri. Ndakora nikyo arenda kuria. Guria tiriri. Now kuri mwiroreri hari ungenda kumenya tiriri. What's the process ya mwiri ni warehuo? Warehuo ri ni makinya mariko mutikaga kuya mwiri uyu na ku preserve na ginya ori rathio muthenya ri ginya riri ugatuika andu acio ni maugira haha muikiri thanduku. Okay, at first mwili ikiletwa kama tuseme in my facility huwa tunapokea ama huwa tuna kuna venye tunaongelesha familia the young grieving atuwasalimiange habari yenu ati mnaendelea aje we can see the young grieving so maswali zingine huwa tuna opt kujiwekea tu mnaendelea aje huwa tunawaambia poleni sana. Alafu tunaambia tutawasaidia kuchukua mwili, kutoa mwili kwa gari, tunatoa, tunaweka kwa troli. Nikishaekelea mwili kwa troli, kitu ya kwanza naiweka tag, na ilebo vizuri, kama ni serial, tunazitanga ma serial numbers, tunaipea serial numbers, alafu na confirm death. Lazima ni confirm mwili amekufa, familia wakiwa, in presence of the family. How do you confirm? Okay, ya kwanza naweza tumia physical method of confirming. Unaweza angalia na torch kwa macho uone kama kuna any response. Unaweza angalia
kwa mkono kama heartbeat inapiga, unaweza kwa skin kama mtu wako hai ukimwagilia mtu maji ina respond, maybe goosebumps, skin ina respond, ama tunywele tunasimama. Yeah. Okay. After that niki confirm na wauliza kama wako na barua yote. Hapa kwetu huwa tunapokea mwili kama iko na barua, either kutoka kwa polisi, kutoka kwa hospitali, kutoka kwa assistant chief ama mzee wa kijiji, na confirm kama hiyo barua iko legit. Unajua siku hizi penye mambo imeharibika, kumekuwa na cases mingi za uhalifu. Mtu anaweza ua mtu, alafu they opt kumleta kwa mochi, kumpeleka kwa mochari, na sisi hatujui familia. Wanatuambia huyu ni ndugu yangu ama huyu ni dada yangu. So watu na opt, lazima tuulize kama kuna notification. Nikiona wako nazo, nawaambia sawa, tutasubiri hapo kwa ofisi kwa maelezo kidogo. Sasa nikisha waambia waingie kwa ofisi, mimi naingia na mwili ndani. Kwa ofisi kuna receptionist ndiye anawahandle hapo kwa ofisi. Mimi naingia ndani, saa hizo nime confirm death, naenda na eka mwili hapo for some time. Nikieka na toa nguo kama ako na nguo, kama ako na linens, nazitoa nazifunga vizuri na kwa blanketi. Tunaona. Yeah. Wewe ni umaruta kaguo. Eh. Naiweka vizuri kwa handbag ama kwa bag kama wako na mda bag, na wauliza kama wanazihitaji. Kuna wenye wanasemanga wanazihitaji juu ya mila ama mambo tofauti tofauti, cultures ni tofauti. Kama wanazihitaji nawapatia, kama wazitaki tunazi dispose. After that na disinfect mwili. Nafanya disinfection na set ligamotis. Ligamotis ni ku straighten mwili na massage mwili ikuwe straight juu ya siku ya mwisho aweze kutoshea kwa jeneza ama tuweze kumvarisha easy way. Huko massage na do ina mashini na mongo. Asha na moko. Sasa hizo niko na maji, niko na sabuni, niko na tumafuta hapo. Forori ni huko ni watu wa gai. Moko. Na ulaluta wewicha huu kiruta hilo oshi. Saa zingine unajipata uko kwa job peke yako. Kama weekend, usiku. Na kama kune kanini hili. Guoka kimudu kinene. Nuna, ulimudu tati ya guo. Ok, kutoa nguo, unanchua saa hizo, nasema mtu asikie uchungu. So, si takuwa atina, na muambia atika, keti, sijui nini, hapana. Saa zingine watu nazikata, tunazitona hapo. Au na kama yeye. Yeah, kama ni mtu amekuwa mkubwa sana siwezi toa nguo na tie up. Eh todo he hasi unaokuona hasi ile ukiona dalali tuko kimuule iko. Sasa. Okay, tukibina bere. Okay, niki massage. Niki massage, nikiona nimeset, nimefunga macho, nimefunga mdomo, kila kitu iko sawa, ndio sasa naweka dawa. Yeah. The final process. Yeah, man. That is the final process. Dawa ruwa mikira. Dawa, kuna hatari zenye tunatumia, kuna femoral artery, kuna femoral artery ni za miguu, kuna za mikono, okay. Subclavian artery, kuna mishipa zenye tu specific tunatumia kuweka dawa. Kiyuri kila kwa dawa kulia niliri? Yes. Wana koro in a situation, mudu wakare huu, noka mwumenya, kana ni murata wako? Okay, ya. Hapa kwa department, December, tulipoteza staff. Alikuwa wa secretary. Na hiyo ilituuma sana. Juu yeye ndiye tulikuwa tunaambia kila kitu, ndiye alikuwa anatuandikia barua. So tulikuwa tumejiana kama alikuwa mama yetu. Nili feel sana. Yeah. Hidi ya COVID. Ithuwe tuwa vimadhiko ni tuwagira kwa ginyago kuheria. Ginyamere. Na mwiri yu tuka iwa umete mwoshare. Na mwekire ginyago na mweke maudumode. Inyo mwe preventa katea. Okay. Kwa mochari, andi saizi venya kuna COVID, uwezi handu mwili kama una PPEs, protective gears, personal protective gears. Lazima ukue na gloves, two pairs, lazima ukue na mask, lazima ukue na kitu kwa kichwa, na gumboots, na umevaa Macintosh. In case, usikue splashed off. Yeah. Kwa kichwa ni helmet ama ni? Si helmet. Una. Asha. Okay. I didn't have COVID kwa ina maudu maigi. Watu kaka kuhutia kitu kinini wono wa mtu ni mori moshio.
Wira marutaga atia guku. Okay, let me say Mungu alitusaidia sana. Watu wenye madaktari na watu wenye wanafanya kazi kwa mochari. Juu, uwezi jiprotect kabisa. Lazima upate kuna mahali maybe mtu alienda akashika mlango aliyekuwa akiando mwili iko na COVID. So tulikuwa tunaomba Mungu sana atuprotect. Niseme hiyo time ni Mungu alituprotect. Yeah. Owiro mundu aruta kathi ndu korogwa na goals cito. Eh. Wo ita mundu twagira wa guku. Ndu korogwa na goals cia kuna ukauga hedino yekinya mwaka oni ngida okoro higiti maundu maya kumana na wiro wako. Ya. Ya. Na mwaka ikianzia kama Mkenya yoyote huwa ana set goals. We gaya gikurathimo muthi una besa no uhigure mocari yako. Eh. Hiyo ndio biashara ndio giga. Hiyo ndio biashara yenye naweza weka. Nikitia madhaduko. Kwa sababu majeneza siwezi weka. Mimi nikishughulikia mwili na nione familia wametoka kama wamefurahia, that is my happiness. Nikiona tu yeah, unajua kuna ile mtu amekufiwa, lazima watu wakufe. Hiyo hatuwezi pingana na mambo ya Mungu. Lakini kuna venye ukiingia kwa mochari, unaona yenyewe umepelekwa vizuri, au staffs wanafanya hapo wamekupeleka with care. Yaani wanakujali. Na nikiona mtu siku ya mwisho ananiambia barikiwa sana, nafurahi sana. Kulia terere. Family nikichukua kwa family moka mali violent. Yeah. Moka mali violent le, nikigutuma kwa mali violent. Okay. Sasa nyingine kuna watu mentality ya watu wengine wanajuanga watu wenye wanafanya kwa mochari ni wachafu, arrogant, abusive, drugs. Wanadeal na madawa. So wakikuja wanakujanga tu akijua amekuja ku patana na mtu wao hiyo haina. So wengine unapatanga tu, maybe wamekunya pia wao ni walevi, wamekuja wameanzia kukutukana, kukuabuse, hivyo tu. Mudiraga tena wao. Sometimes mpango mimi nawapeanga time. Nawaambia kaeni hapo na kuja. Na waacha for some time. Unajua kama mtu amekuja kama ako harsh, ukimweka kwa dakika kidogo atakool. Ataona yenyewe hapa nimekuja tu na njia mbaya. Tukikora rei, kwa nini baba witu arutaga mochari? Na to mwitigirite muno, ona ikone yakihurukire pole muthuri ucio. Na nginyonokite gicagiri ucio na to mwitigira to tuguga, kwa nina no mwino ya riri, andu a mochari no nginya makoma kihuthira dawa cia kurevia. Ya kumugaithie kwa rethi. Nona? Akumuhudia na moko. Kuthira dawa cia kurevia. Wahuthagira ki. Nie, mahoya na karia. Oh, iria ya kunywa. Iria milk. Na mahoya. Tutikwira ndo ria marerorera. Tuire tu tuire utumira tiri. Hatiri fata tu higise mundu da kuingira wira haria. Na korwa atiri he handu ihira guga kiguta kai ko tu igano guo kuingira wira. Okay, mimi kitu ya kwanza sijaitumia drug yoyote. Na siwezi taka na sipendi mtu anatumia drugs. Sitaki na spendi ya. Unajua wenye wanatumia drugs, kuna wenye wanakuja kufanya kazi lakini unapata wanatumia drugs. Wanakuja juu ya pesa, si juu ya kazi, si ati wako na passion, wako juu ya pesa. Tumekuja tumepata opportunity na iko na pesa. Ya. Toroni muri ya garajiri. Girona TikTok yako. By the way miroreri Filinda nige asitiki ya kujita nake ni TikTok yake dedire. Na gikiona to video turi akorwa ikakiruta wira wake ni mundu mwikendeli na wira wake muno akuri kira gura gina tiriri guko ni muriaga he hindu ekire ka video ngiona ugitariri indo cia makeup gina ngifoso kuhoda thimuguria tiriri he handu itana igwa hau ugitariri ukiga gikini gicanuri gya kumacanura gikini cia makeup na kindu cia makeup gisoka gionona ni athafuria na yono ni athafuria yako ruga ngirigo kama marugagira. Okay. Okay, huwa tunafanya makeups. Na hiyo ndio party yenye napenda sana. Napenda kuona mtu akienda hata kama hakuna pesa au familia watalipa anything, huwa napenda kuona mtu ametoka kama ako smart. Kuna wenye wakuangi na uwezo wa kulipa for makeup, lakini wanataka tu kuwafanyia. Huwa na buy makeups zangu specifically ni wafanyie for free. Dogia da kinya rugongo erwe Asha. Kwanza nikisikia tu alikuwa anapenda makeup. Namfanyia. Kama nikimesikia mtu alikuwa ananyoa Jordan na fanya. Unamnyoa? Nanyoa. So is it ikoro kwa optional? Kwa yeah, makeup ni optional. Lakini ukisikia watu kama familia hawana uwezo na alikuwa anafanyiwa, unawasaidia tu. Mungu atakusaidia. Yeah. Iri. The last day, mudenyo amu ishali. You're the same person who we can dress up. Yeah.
I'm the person tuko mm-hmm. tuko wengi tuko mm-hmm. waine tunasaidiana. Saa nyingine unajipata uko peke yako, unavalisha tu uko peke yako. Hali ya hemu ndoro ya kiulia tiriri. Andu aya ri toni magithambagio ri. Na timundu atine ukihingurira shower githambe ri. Na timona atine ukioka raya githambio ri. How does the process goes? Okay. Mi kama hata lazima to make sure mtu ame blush meno. Lazima mtu a blush meno. Omuthenya? Hiyo siku yenye ameletwa, hiyo tukifanya tukiosha tukifanya disinfection. Mwa tuna make sure ame blush na tunafunga mdomo. Ndagathirwa ngoke nugu. Asha, aende tu akiwa smart. Na kama wakato mauta. Ni mwathani. Na nikoiti kuria kana hihi we hidare kire kinyaro kireho guko. Tondu kororo. Ngoka gasa bisikireje. Tondu riu. Kwingine nimefanya huko kwa Jack atakuwa tuna blush meno. Lakini venye nilikunja hapa tukaketi na management na tukaona it is the best way tunaweza vutia clients. Yeah. Oh, aganidira jia kwenda wiro. Kogu kame ka mudu raba tarugogo alisawa. Eh, sawa. Dukare guku uri ati ukore ikari guri eh. Ona korare kairi tugathaka. Yaani na wengine unaweza wafanyia makeup maybe mtu akua na pesa, ametoka, ameona tu amefurahi. Anakaa kama 3 months ananishukuru. Unaweza pata mtu amerudi, ameniambia ulitusaidia sana. Ana ku gift in any way. Mm-hmm. Yeah. Kogu nenyu nimuhia go to tips. Hebu niseme is not compulsory huwa atuitishi na hapa ni corruption free zone. Atuitishangi anything. No ahedo kukirega. Asha dogere. So do kuma ya tukina nenyu ni hemiri mukuririza gari. Umuthi kogu gutingia kana mutungikiria. Kana umuthi makina kihuti. Asha, yabu tuseme, hiyo inakuanga tu, ni kama tu venye naweza kuja kwa kazi yako, nikuambie, nimeshukuru sana kwa kazi yenye umefanya, just kunywa chai. Si lazima ati kila siku, ati mtu akiingia kwa mochari, wenye wanataka kufanya kazi kwa mochari, hakuna pesa, ati venye watu wanafikiria ati nikikuja, ya hakuna tips. Kama ushara wetelele. Wata yabu isho amweri. Kuchuria kigigurie. Huku ule, inexperience bado tona iguwa terere. Kuli adu makomaga na adu aria ligi akoro ni arume ni kwale ho kairitu gathaka muno na ligi kairitu kuma na samani na kona gukunja akageri kwa ikiri mistari ge karema na goka kare ho mosare akiro ni gathaka muno wenu ligu ndu tocio. Okay, ni nasikianga maybe wakuwa anafanya in private but I've never witnessed one. Yeah, horo yo naguo ariri ndino tutwa tukikuranga uguo ndigo horo wa the private parts kura do machiti nagia maudu machi ni horo ama na ako ni mama make kagati. Okay, me I've never come across such mali popote nimefanya kazi I've never come across such. Yeah, ulikiroto inire tuna wiro itu tutagari muni koraga ni wato ugikati kiruta wiro itu kana oki interview mode ukome. Lolo kiuria mutumia wasiakirwo riu we uriwekora wikiroto ini giaku we kora ni uriwekaga muthenya kana wira ini waku niguo rekwa kiroto ini mistai pata nimeota ai. Yaani wedete wira waku we wauma haha ni we mimi nikitoka kwa hapa nimetoka tu experience ya doigere taru ngiuria ndore medagia to snacks haria ja ya gitire makoraga goku andu ni hinya muno kugura turu mundu onaga tararia nitukanite no horo wa mochari goku thini inywe mochari atedantle murugagira goku na muriagira goku tuko na kitchen tunapika kama uko na maziwa unaweza pika chai kama uko na chakula unaweza warm tuko ya na tunakula taru rege tuthiete field go shootire ni ndikoraga ndiranyua ngiriaga ndithutha wa camera when we koraga uraria ukigusagia asha. Health-wise, sipua. Pia sisi, saa ingine watu na jijari wa masilahi yetu. Kama venye umesikia niko na familia. Sisi taka nipoteze, nikiwa na lea badu sijamaliza. So huwa najaribu sana kufanya kitu yoyote yenye itani protect in any way. Yeah. Nuri wako rowe stigmatized ati todo. Hihi, aratoke kwa ni mara utega maka kwa, hee, wee. Sana. Ni wanakora hau? Unapata umepoteza marafiki. Mi
nilipoteza marafiki wenye walisikia nafanya kazi kwa mochari. Kitambo sikuwa nataka watu wanjue nafanya kwa mochari. But venye tu nilikuja nikasema na nikaitoa in public nafanya kazi kwa mochari, ulipata unapigia mtu hataki hata mu associate na wao. Kwa chama unatolewa, unapata tu watu wanakutoa. Yeah. Ari moka mari yaku ri ukimaruta nguo ni ukoraga ringi. Okay. Ni agwitigiria tukiritu. Okay, kwetu hapa kwetu saa nyingine unapatanga mtu amebakisha pesa. Lakini watu tunapiga search familia wakiwa hapo. Before niingie na mtu ndani tunapiga search. Tunampa kama ni ID document, kuna wazee wenye wanaekanga titles kwa jacket hapa kwa mfuko ama logbook. Ni mlimo asiruta. Yaani anakuitana sio? Yaani agite tha. Unapeana tu. Dai uonekera mochari. Unapata mtu amenziekea kama ni pesa 80,000, 70,000 una hand to the family. Okay. Yeah. Juu pesa kama hiyo iko na laana tu. Wiroi waku uruteru ni miaka igana? Okay, hii ni mwaka yangu ya 9. Yeah. Na ndio kutigana na huyo. Asha, na digienda, una digeshiria. No, wende mwana wako nene hakaruta wiroi. Okay, siyezi sema, hiyo siyezi jibu, juu pia yeye, nitataka grow, ajichagulie kitu yenye nataka. Juu kwetu, in my family, yote, sijai yona mtu anafanya kazi kwa mochari. I'm the first person. No, yeah. Wiro ni uli hakaweka. Mono, mono. Wiro ni uitu. Adulia wage ni ya na Frida kama uniati. Onaona ala utawera kudugu. Kuna wake nolea adha karite, dumulizio bahari ya bereini. Na niko gutikaga wira ni wira ayikoro shiringi ni raigira kana ti njoka ni gusiregia tu kumukora hihi ekirite ki overall takia mudu rakuwa makonia hari ya marigiti riguo mawaru kana hihi na kanyamwe igiri wo dakihakuo he hidi mukora mwikuwa miri na mugongo asha ye dinge hidi ya covid asha ni ubrumwe kora atiriri kinyatha dana koro muno kinyatha ringiona ngitwara ndu angi guko tugiteithia na nonaga hega turori kara gutindiko guko kabangitwo miri igiriru guko kahumbiro na gakoro na sticker miri teyo ngi guko kwita sticker ri igatukana ri mudiraga nayo ati okay at first nilisema nikichukua mwili kitu ya kwanza ni identification ni yeke tag either kwa mkono ama kwa mguu hiyo tag napatia familia. Hili hata mimi maybe nimekuja, nimelekons, zinaweza kupotea, ama zikuwe misplaced. Familia watakuwa na hiyo tag. Na hiyo tag ni ya mtu binafsi, anazikwa nayo. Tadhikiriria, dhikiriria we! Goku wetago, New Day Housing Limited. Turakure hera Summer Gardens Phase 5. Buroti siyo kudu wetago matu kagode. Buroti ni siya 50 by 100. Kwena mae, kwena mashukuru, kwena mazivitare, kwena adhitima, kwena very tight security na kwena maudu maige mega. Na mai magoko ni mapo hold. Turashedi ya cash money. Girimagana mele mamirogo etano. Mare hakahora. Tuka kwadeli ya girimagana mele mamirogo enana. Neyo 280,000. Okaigiri na deposit ya 50,000 peke yake. Isu inge okari hakahora kahora. Mugodeo wito. We mitamagana manana kumara mini. Wede goto sherera. Tuna site visit. Ziko igiri hari wiki. Zogoreo wito. Nehamu na taito. Wale kia kuleha gotire kendo kenge okuogerera. Toga kona egera taito. Weda kwa ranalia na idhwe, tohore na bayadhimu 0705-972854. Wale na maboy. Kana 0722-751975. Wale na anganga. Ohono tuwa dekira email kuhetokira newdayhousingkenya@gmail.com. Wafishi chitoshi hali ya Thika Town, Garissa Highway, Mco Plaza, 2nd floor, room number 206. Gatagate wa Thika Gateway Plaza na Shell Petrol Station. New Day Housing Limited. Goko nekuwa moshi. Nemuri makora ina scenario ya mwere ni woka ni mwauharidia. Ne wauma ne waadhiye kuthikuwa. Nori gima dhinakore ya woka onekuma na makoto order. Mwere utosio kashoka. Washoka moka kulehira rigi. Utoro wako marihagira. Marihagira. Hemiri rigota guwana kukufarafara ni dhirikari. Eo keka dampo rigi guku mochari.
Mirio mwikaraga na ihinda rigana atia. Okay, tuseme niseme experience yangu ya public mock. Mm-hmm. Kuna unapatanga sana sana polisi wameokota maybe unknowns, mm-hmm. maybe mtu alikuwa mkora amepigwa watu wake hawajui. Mm-hmm. Ikiletwa inaweza kata kama 6 months, 9 months. Mm-hmm. Tukiona imekaa sana juu ya space huwa mm-hmm. tunaendea kutonda, watupatie kutonda mm-hmm. ili tuzike mm-hmm. to dispose hiyo miili. Mm-hmm. Kwa hivyo wanakinya handu mkiruta wira mwakora ni kwa ihura kutina space na mukalega in fabrics na mukalega ruti miregi kuingira yeah in fabrics muko miregi hapana uwezi kataa tuambie waende ndio nasema kama hizo sasa unknowns tunazitafutia maybe a room ama a space tunazieka waiting for disposal lakini zenye zinakuja sijaipata ati kumenza hakuna space yeah Rero bana rito. Rogana rero rito hire. No ni turagaria kurureha ina comic we ni getha andu matigakigi ihoru muno no myahari no kohe mundu kwaje kwirorera jie gukorwo hihi akienda kuhana tangirira. Okay. Rumuroreri wa Mururi TV. Kururia TV na kwa Big Boss. Okay igwira. Uhoro mushari no koni kureto we na ciuria nyingi muno. No ko wana igwa ndeto nyingi muno na ku cia marimo. U ni atwira ingenda igwite da ingi ni igwite. No ko wi hau no wende mwana waku akorwo githomera kothi teno kana ko wi hau no korwo wi na kothi teno no korwo ni urenda kuruta wira toyo na no wende hihi mundu mungiaranaria nake Frida twi nake haha ne gutira kuria tungimukora e TikTok ni fan munene muno wa TikTok ko ni kuo tumenyanire nake atwire TikTok yetagwo atia Facebook yetagwo atia na ngienda gutuhe namba ya thimu ri atuhe namba yo ya thimu ni wakiigua ndakiri nyika tina ba yakumuria cia mucie cia wendo yuko kimuria cia kiwira kana ugikimuikiria ga tip no akigwa ndangikirega kana ti rasa dinge jeva kaira ashoge digushidi ona nugano rwega muno tondu kumana rwano rwake ona ugwa gitwira process cikihanikaga ona ria mundu akoragwa hihi andu igini ni metikagira giku no rakigwa preparation ya mundu agikoragwa nacio okigwa ginya maundu mara makoragwa andu ni makomenti girite muno maundu mara mekikaga thini wa mochari no ni wakiona tukiri ikiona ithwi twigwa ginya no tukienda kugera hau yo uko gwikura ihu yo uko gwikura ihu no ni kwirite kururia ngamwira yo uko gwikura ihu no tuuga ihinda riake riake alikuwa ni rakiyo kama ya tarukuru ya dekagira athuti alikuwa mudu sinu ya iguara bataru kwa ukwa ya kinya make up naki hito bage naki hito gija oke kwa kiyo masaje kwa minye kwa koja kwa na athuri kikinya mati kinya maga osamana ya nayo kari kwa kwa sija mudu sa kikinya rugo kwa hana ni udo siyo Frida yes tuende kazi okay sasa nitapeana namba yangu ya simu. Ni 0704218831. 0704218831. Kwa TikTok ni Free Makothi. Niko Egerton University Funeral Home. In case kuna mtu mwenye anataka kufanya mortuary science, ni course mzuri sana. Iko sawa, hakuna competition na mtu asubuana na mtu juu wenye unadeal na wao hawajisikii na wakusubuhi hawapi kupigi kelele. Iko market. Yeah, iko market abu. Wateja kene wakiwa matibage inaga. Hakuna kubage, wanafanya venye unataka. Yeah. Na hiyo ginya kime kama saji dauga hau ni wahihinya muno. Huwa tunachemsha pia maji. Nilisikia mahali umesema mambo ya sufuria. Huwa tunachemsha maji. Maybe tunataka kufanya postmortem ama student wanataka kustudy na maybe mwili imefroze sana. Tunachemsha maji wana ina defroze. Hau wali hako bageni. Kwa mwili wale ho mwili wane githithano na hithano. Kwa hako bageni. Unless mwili umepata ni familia yenye jiwezi, mufikiria pia nyinyi kwa saindia. Okay. Yeah. No runo akigwa wenda na manisha arehi. Nimesema client wangu. Customer. I deal now. Matire complain at how no how do na haka we. Kana no adi hiyo kimweja. Wira wake gusira we ni muhuthu ta wira witu. Toro ito ngi tuthia we ka client interview ngia kuhenia dire ho ni gukorodoka ngia kaga gukoka tindo mwetereire hii hata nikifanya kazi na njiambia nikisikia anafaa kukaa hivi mimi ndio nampanga yani
ugithi na gukubarabara usamanie na kairitu gagitia kana kada ireti yoguo ri thini waku iguaga atia mi naona kuna kitu yenye anakosa kuelewa juu all is vanity umenyaga no ari gukora no ari ngora ona numa no ari ngora ni uri wahiukirwo kera mundu we rumana tuno ni uguka Asha, unajua saa ingine kuna venye unaweza ongea pia upate umechapwa na mtu anaikoa huko roho yani okay muro leo tutirina uhoro ngi na tutirina ndeto ngi no tukwirie wira ni wira wira ni wira na network ina muno ni gukorwo Frida ali open na gutsokeria shuria sito na gatutariria process yo the siamwire guko Egerton mochari na oho tukako tukiona tiriri tuciragia no nginya mundu akorwo kihuthira drugs no akigwa Frida twira tujyo ni mahoya na karia hau gaigwa tatwa hanana na gatigwa tiriri mwiroreri aikoruga no ruru ni rwagukenia tafadhali kano gikoyi hau ratirorera no kona rugano rwaku ungienda tucie na ndu mathome na rugano rwaku with experience ona corona urutaga mwena wa mochari na ni ukinyuaga na tuta waku hihi ni wakire mwena ku nigetha corona na braveness osha baba ko handu miriyo ri tuhurire thimu twaranirie rugano rwaku rothe tuhurire thimu tuke tuike rugano rwaku tuteithie bururi witu wa Kenya na ruriri ritu rwa Gikuyu na oho turona basi tucia thimu ci hauri hihi ugikondu subscribe ite channel ino ni urahitia muno go subscribe ni tuho imagine rugano taru rugiro gikuhituka aikore rorera gwa kururia tv igea ushari channel itagwo mururi tv on youtube ushari channel igitagwo big boss nagikore rorera kwa mururi ushari channel itagwo big boss negitagwo kururia tv the same applies to big boss aikore kwa big boss ushari channel itagwo kururia tv mururi tv subscribe ama jama iyo no gwituma twitumite tondu wira ni wira na tuzo tigikyoga kerwa haha mocha ri tugitha bagie tutigihota ari no tumuririe ihinda ri turi akinyaga gitweterera no ni agukirie tangirira tutiroka na ihinda na mutikare muno mutikare muno ah botige he handu agwere temudu temudu rata maro temugweta tutikare muno tutikana ko ehadi mutikare atitai Nabokiwa bokokiya hawe menyere ayikoro ni renda woka joro tafadhali bakiona mona dada mwiri uri na kuu tukarie muno kana mwe hida ito tukana mwe hida iri agikoro sura yaku niria ikoro gwe kimakania ndugetigire ni wahe hopes atikana ni kwa ngomo gakoro githie kana ni kwa ngai kaigira wi muthaka toro ni wakoro hakito make up ugathakario ati ukigira kuria marakwira hep hep karibu nyumbani yes ndasiyo ihero gara rwa umuthe tukusokeri gatho muno ndo gutikira kunyitanira hamwe na idwe ni manyeda muno majisaga mwagi wa muthoni aka Jefasi na gorogo giterefa mwena wa Mururi TV na niku mwaka kururia TV jitaguo jojo kama huna gwiraga handu hothe wanyina ukajira ka chonjo kama jonjo Menologi mwena wa director tukire na Joe the Big Boss kuma kwa Big Boss TV Gatho Shimonya. Until next time, bye bye. Yes, aha! Goko wetago New Day Housing Limited. Lekei dimuere, goko wetago ndovoini. Na ndovoini, tuwena project ereto Summer Gardens Phase 4. Lekei dimuere goko brote shito ni 50 by 100. Kilomita inyanya kumahare hetago Joska. Brote shito, norehe kahora kahora na norehe cash. Wareha cash, oraleha girimaga na matato, mamirogo keda na idhano. Isio ni 395,000. Wareha kahora kahora, okareha girimaga na mana, mamirogo etato. Deposit ne 50,000 yani giri mirongo itano balance okariha na mieri itandatu bei ino ito ne inclusive ya title D na maundu mothe kundu guku kwina mai kwina thitima kwina mathibitari kwina mashukuru na security ni very very tight wenda kwaranaria na ithuwe tuhurira namba ya thimu 0705972854 waria na maboi kana 0722751975 waliye nanganga oho no twandikire email kuhitukira newdayhousingkenya@gmail.com ofisi ito ci haria Thika Town Garissa Highway Mco Plaza second floor room number 206 gatagate wa Thika Gateway Plaza na Shell Petrol Station New Day Housing Limited goko nekuwa mushi